Nikiwa nimefumba macho yangu vile vile, mara nilishituka nikimwagikiwa na maji maji ya moto. Kisha nikasikia yowe kubwa likimtoka bibi. Nikafumbua macho yangu na kujikuta damu ikiwa imenitapakaa sana. Nilipagawa na kupiga mayowe. Nilipomtazama bibi, nilimuona akiwa anavuja damu katika bega lake. Upanga ulikuwa umeanguka chini na alikuwa akipambana kukabiliana na damu ile. Washinzi nyie, nitawachinja kama kuku. Alinikoromea huku akinitazama kwa jicho kali sana. Nikiwa bado katika mshangao, niliisikia sauti ikinisihi nikimbie. Niliangaza huku na kule ni nani anayenitazama, lakini sikuona mtu yeyote yule. Sauti iliendelea kunisihi. Nikajitoa katika yale matope, sasa niliweza kutoka. Nikawa narudi kinyume nyume, bibi akanitisha kuwa nikiondoka ananiua. Sikukubali kirahisi kumsogelea, nikarudi hadi nilipositulia na mlio mkubwa wa paka. Nilipogeuka nikakutana na paka mweusi mwenye macho yenye rangi ya dhahabu. Paka yule alikuwa ananitazama akiwa ananikazia macho. Niliogopa sana, nikajaribu kumfukuza, lakini badala aondoke akanyoosha mguu wake mmoja juu, akawa ananifanyia ishara ambazo sikuwa nazielewa. Ni kama naye alielewa wazi kuwa sizielewi zile ishara. Akaanza kutoa miungurumo, sasa nikawa namuogopa. Nilipomtazama vyema nikaona akitoa makucha yake. Yalikuwa makucha marefu sana, na kama angefikia hatua ya kunirarua, lazima angenijeruhi vibaya mno. Nikaanza kujiuliza, sasa nirudi makaburini kule kwa bibi ama nikabiliane na huyu paka? Wanasema zimwi likujualo halikuli likakwisha. Nami nikaona ni heri bibi anaweza kuwa na huruma na mjukuu wake, japokuwa alionesha waziwazi kutaka kuniua, na sikuwa najua ni kitu gani kilitokea hadi akashindwa kutimiza azima yake. Nilipoanza kurudi kinyume nyume, mara ghafla yule paka aliunguruma kwa nguvu, na hapo hapo akanirukia kwa kasi ya ajabu kifuani, makucha yake yakiwa yamechomoka vile vile. Kumbuka sikuwa nimevaa shati, hivyo nilijikuta moja kwa moja katika kifua changu, na kunisukuma kwa nguvu sana nikaanguka chini. Ule muda nilipoanguka chini, hapo hapo nikaona kitu kama mkuki kikipita kwa kasi sana eneo lile lile nililokuwa nimesimama. Yule paka alibaki juu yangu akiwa amenigandamiza. Mimi nilikuwa natweta tu. Kama ni kujikojolea, nilikuwa nimejikojolea mpaka mkojo ukaisha. Sasa nilikuwa mtu wa kupiga mayowe, na sauti nayo ilikuwa imekauka, sikuweza kupiga mayowe kwa muda mrefu. Nikiwa bado pale chini, paka yule akafanya mlio mkubwa sana ulionipagawisha. Alifanya vile kama mara mbili. Na punde wakatokea fisi wawili. Wale fisi walipofika walimnusanusa, kisha akaondoka. Ikawa zamu ya wale fisi kunigandamiza pale chini. Paka akaondoka kwa kasi sana, na baada ya sekunde kadhaa kutoka katika kile kichaka, alitokea mtu na si paka tena. Alikuwa hana nguo ya juu na alikuwa msichana. Alikuwa ni Bi Mariamu, alikuwa amejeruhiwa hapa na pale, lakini alikuwa anatabasamu. Nilishangaa sana kumuona, kwa sababu hapo awali nilielezwa kuwa alikuwa amekatwa viungo vyake na kugeuzwa kuwa chakula. Bibi yako ni mtu mmoja hatari sana, lakini pambano ndio kwanza limeanza. Nitamnyosha ama ataniua? Alizungumza Bi Mariamu, mimi nikiwa nimepigwa butwa tu. Ilikuwa akuwe, ule mkuki aliyotuma ulikuwa umeelekezwa kwenye moyo. Wewe unakwambia uname, unanitazama tu. Sasa hivi ungekuwa umegongwa na gari huko uraiani na ungesikwa. Huko duniani sasa wanashangaa jinsi ulivyokosokoswa na gari. Aliendelea kuzungumza, kisha akasema sehemu ile si salama, tuondoke. Safari hii sikusubiri kufundishwa kumpanda fisi, nilipanda mwenyewe.
Tukaondoka huku Mariamu akinisimulia kilichojiri baada ya mimi kufanya makosa ya kukimbia na kisha kugundulika na wafuasi wa falume ile, na kisha taarifa kumfikia bibi yangu kuwa kuna ujanja na jaribu kufanya ili kupingana na matakwa yake. Akanieleza kuwa alikamatwa na kupewa adhabu kubwa kubwa, lakini ikawa bahati yake pale ambapo mtu aliyepewa kumlinda alipomtamani kimapenzi na kujikuta kilegeza kamba alizomfunga. Ujue nisingeonesha mkubali, basi wangenikata mikono na miguu, na hadi sasa wanajua kuwa sina mikono wala miguu. Ndo maana bibi yako amepagawa nilipompiga sikari kwenye bega wakati atakaribia kuikata shingo yako. Lakini ukweli ni kwamba sikukatwa kiungo chochote, nilikubalia yule bwana kuwa naye katika mapenzi. Akamkata mtu mwingine na kudanganya kuwa amenikata mimi. Kosa aliyofanya ni kuniamini na kunivujishia siri nyingi sana. Alipolegeza kamba tu, nikamsubiri yasogelee, nikaivunja shingo yake kwa mikono yangu mwenyewe, kisha nikakisika kabisa kiuno chake asije akatoa ushahidi wowote. Na hapo nikatoroka na baadhi ya silaha. Bila hicho nisingeweza kukuokoa. Alimaliza kunisimulia huku akiniacha na viulizo kibao. Hasa hasa kile kitendo cha kubadilika na kuwa paka kiliniacha katika giza. Tulifika eneo jingine ambalo alinieleza kuwa kidunia ni kama boda kutoka mji huu wa kwanza kuelekea mji wa pili. Akanieleza kuwa baada ya boda hiyo kuna boda nyingine ambayo ndipo wanaofanikiwa kuivuka huweza kurejea duniani kama misukule iliyotoroka, ama kutajwa kama watu waliofufuka. Si kweli kuwa wanafufuka, bali wanafanikiwa kuivuka boda kuu, boda ya hatari kupita zote. Mariamu hakusita kunieleza bayana kuwa si jambo jepesi kabisa kufuka boda ile. Akanisihi sana nijitahidi kukabiliana na ukweli kuwa pale hatupo duniani, bali tupo dunia ya giza. Hivyo natakiwa kuishi kama itakiwavyo kule. Nikijaribu kuyapeleka mambo ya kidunia, basi yatanikuta mabaya sana. Tulifika mahali tukashuka katika wale fisi, akawaruhusu waondoke. Wakati wanaondoka, akageuka kuwatazama na kisha akanyoosha mikono yake juu, na alipoishusha niliona wale fisi wakiruka huku na kule kabla ya kutulia chini na kuwa wakimya. Kabla hata sijamuuliza ni kitu gani kimetokea, akanieleza kuwa amewanyamazisha fisi wale kwa sababu wakirudi kambini wanaweza kutoboa siri, kwani kila tunachozungumza wanakisikia. Baada ya hapo akawaendea wale fisi. Sijui alichofanya, lakini alirejea akiwa amevaa shati la kiume. Ngomeni, akaniita. Nikaitika, akanitazama na kunieleza jambo. Tunataka kuondoka katika ngome hii ya wachawi. Sikufichi kuwa mimi ni mchawi ambaye ninahitaji kutubu na kumrejea Muumba wangu. Amini usiamini, huku wanamuogopa sana Mungu, lakini ni ubishi tu. Na hili la hawa watu muogopa Mungu ndio linanifanya na mimi nione haina haja ya kuendelea kuishi huku. Lakini ngomeni, kabla hatujaondoka, nahitaji nikueleze jambo ambalo ni wewe utafanya maamuzi juu yake. Unamjua Cha Usiku? Nilimuuliza Cha Usiku yupi, akanijibu. Yule aliyemchukua mama yako na baba yako. Alinijibu kwa utulivu. Mama na baba yangu walikufa, mbona muda mrefu sana umepita? Nilimjibu. Huko kwenu wamekufa, lakini huku wanaishi. Na nasikitika kwa watakufa ikiwa utafanikiwa kuivuka ngome hii. Je, huko tayari wewe sisi tuondoke zetu, ama nini tunafanya? Alinihoji kwa utulivu. Mariam, ni nini unamaanisha? Yaani wazazi wangu wapo hai? Wapo hai kivipi? Huyu Cha Usiku ndiye alipewa jukumu na kuwaleta huku ili kujenga mazingira mazuri ya kumchukua mama na baba yako. Kwani unakumbuka tarehe aliyokufa baba yako huko duniani? Na mama yako je? Aliniuliza huku akitabasamu. Nikafikiria kidogo, nikakumbuka kuwa mama alikufa tarehe moja na baba, lakini miezi tofauti. Nikamuuliza hiyo ina maana gani? Tarehe sita
hiyo ni siku yetu ya damu na kafara. Wazazi wako walikuwa wametolewa kafara za zamani sana. Tatizo ulikuwa wewe. Walitaka uitishwe kwanza ufalme ndipo waue, lakini wameteseka sana. Ukiwaona hautawakumbuka kabisa. Alizidi kunieleza. Tukiwa bado tumesimama pale pale, mara kwa mbali tuliwaona wanawake wawili wakitufuata. Walikuwa wasichana warembo sana. Mkomeni, wakikusemesha usijibu popote bila kufikiria. Ukiona huwezi kujibu, nitawajibu mimi. Sawa? Mariam alininong'oneza. Wasichana wale wakatufikia. Mmoja akasimama pembeni yangu na mwingine pembeni ya Mariam. Niliona hofu machoni mwa Mariam. Jambo hilo liliniogopesha sana. Tulisubiri wazungumze, hawakuzungumza. Walikuwa wanatutazama tu. Mariam naye hakuzungumza. Alibaki kuwatazama tu. Mara ghafla, ilikuwa ghafla sana. Si mimi wala Mariam aliyetegemea. Wasichana wale ambao walikuwa wanazungumza kwa ishara zao wenyewe walifanya jambo la kusitukiza mno. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 15 ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mamake Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni George Ayani Mosenya. Hii ni Mamake Mama.